unagonga wewe. Tiza mama. Wewe unagonga? Tiza gani? Nani amenigonga basi? Nani amekugonga? Pole basi. Nimekuwa kwa simu pole. So mimi sina simu ya kuangalia bora wakali barabara wewe. Ah sitaki vita. Ni mdemu na kwa na ufala sana utaki vita nini? Sitaki vita. Mimi nataka kula rua mimi. Mimi nishinde ndani.